आप अंडू करा के जो तो सर मेरे क्रिसमस एंड वेलकम सर थैंक यू वेलकम सर लव करूं सर मेरे क्रिसमस वेलकम सर Kazi inaendelea. Okay, ndio. Kwenye na hiyo pande nyingine. Okay. Pangiwa sasa ina resist tuangalie juu tuangalie juu eh ikiona hivi ndio mafuta inajua hapo inajua sawa sawa okay very good santeni sana very good then pale kick ah yeye tu yenye ilikuwa wale hajapokea chakula kuja tu hivyo kuja tu kuja tu kuja tu ni symbolic Sani yako ni kidogo na ugali. Aya ugali kwa hapa sasa. Iko ugali ya. Iko kwa ugali. Aya mwingine akuje. Mwingine ka ugali. Ugali wote. Thank you. Mwili nataka ugali. Ndio ugali. Sawa. Sawa, thank you sir.
Yeah.